Jina naitwa Zaituni Abdalla Marocho, ni mkazi wa Naliendele, mtaa wa Songea. Nashukuru taasisi ya Joeli na Nauka wamenifanyia mpango kuhusu mwanangu kumpeleka hospitali Bongo Wazi. Wamenya tangu muda mrefu, tangu na 2010 baada ya kuzaliwa tu aliyo ikamkuta. Sasa inabidi tuende tena Muhimbili. Nashukuru leo wananipeleka kwa msaada wao. Saa 4 naondoka. Safari.